tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi, nimeongea na yeye, aniambia mimi ngoja mimi natafuta nawasiliana na watu wengine, ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja, simu mteja hataki kuongea na mimi eh? Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri, natakikani inafanyika pale waandishi wa habari wako pale wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha, hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale, atiwezi kupiga picha pale Chakahola. Hii nasema ni ujinga. Sini ujinga? Sini ujinga? Hawa jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu mabaya zinakuja, natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu.